Hallelujah. Hallelujah. Okay. I need to find it first, right? 1 Timothy chapter 1. Timoteo wa kwanza sura yake ya kwanza. 1 Timothy chapter 1. Timoteo wa kwanza sura yake ya kwanza. I told you. Naliwaambieni. This is the hour for the of you abroad. Wale wenu katika nchi za You can see from the camera that for many, many hours we've been here and nobody has left. Look, it's still full house. There are many full outside. Munaweza kuona katika kamera zenu kwamba kuna watu wengi wengi mno na hakuna mtu ambaye ameondoka kwa masaa mengi. Nyumba imejaa pomoni. It is incredible. Yashangaza. 1 Timothy chapter 1 verse 15, right? Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15. He says, Yasema, here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am worst. Msemo huu ni wa kweli na unaostahili kukubalika. Usemao kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi ambao mimi ndiye niliye mbaya kuliko wote. Can we go to Exodus chapter 11? Verses 4 to 7 yeah. And then underscore this, right? Yet naweza kwenda katika kitabu cha Kutoka sura 11 mstari wa 4 hadi 7. Alafu tutaweza kuleta hii. Exodus 11. Kutoka sura 11. Hallelujah. Hallelujah. Is there something? Je, kunacho kitu? That this generation can learn. Kwamba kizazi hiki kinaweza kujifunza. From the days of Noah. Kutoka katika siku za Noah. Those of you who are here, some of you have already changed the title of this message. You have said, is there something in the days of Noah? That is the title. Is there something in the days of Noah? Je, kunacho kitu katika siku za Noah? That I can take. I know you are working hard and doing this. Exodus 11, 4 to 7. It says, so Moses said, this is what the Lord says. About midnight, I'll go throughout Egypt. Every firstborn in Egypt will die, from the firstborn of Pharaoh who sits on the throne to the firstborn son of the slave girl who is at her handmill, and all the firstborn of the cattle as well. Kwa hiyo Mose akasema, hili ndilo Bwana asemalo, panapo usiku wa manane, mimi nitapita katika nchi yote ya Misri, kila mwanaume kifungua mimba katika Misri atakufa. Kuanzia mzaliwa wa kwanza wa kiume wa Farao aketie penye kiti cha ufalme hadi mzaliwa wa kwanza wa kiume wa mtumwa wa kike anayesaga nafaka kwa jiwe pamoja na kila mzaliwa wa kwanza wa mifugo. Then he says, every firstborn son in Egypt will die, from the firstborn of the Pharaoh who sits on the throne to the firstborn of the slave girl who is on the handmill, and all the firstborn of the cattle. Let me read verse 6 now. There will be loud wailing throughout Egypt, worse than there has ever been or ever will be again. Patakuwepo na kilio kikubwa katika nchi yote ya Misri, kilio kibaya ambacho hakija kuwepo wala kamwe hakita kuwepo tena. Then he goes on to say, alafu anaendelea kusema, but among the Israelites, not a dog will bark at any man or animal. Then you will know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Lakini miongoni mwa Waisraeli hakuna hata mbwa atakayebweka, atakayembwekea mwanadamu wala mnyama yeyote. Ndipo mtakapojua kuwa Bwana huweka tofauti kati ya Misri na Israeli. Everybody focus on me now. Kila mtu mnilenge sasa. Because we are now going towards the climax. Kwa sababu sasa tunaelekea kileleni. Step by step. Hatua kwa hatua. He's saying the following. Anasema yafuatayo. Even in Egypt. Hata Misri. And in this conversation. Na katika majadiliano haya. This is what he sets out. He lays out. Hiki ndicho ambacho anatokeza. He says. Anasema. That God is holy. Kwamba Mungu ni mtakatifu. He says God is holy. Anasema Mungu ni mtakatifu. And when he says God is holy. Na anaposema ya kwamba Mungu ni mtakatifu. He also says. Pia anasema. That in the supreme court of God in heaven, the higher superior court, ya kwamba katika mahakama ya kiwango cha juu kule mbinguni, a
case was presented. Kesi iliwasilishwa. And argued out. Na ikabishwa. And when the case was presented. Na wakati ile kesi ilipoletwa. Against sin. Dhidi ya dhambi. The verdict was written. The judgment was written. Basi hukumu iliandikwa. That said. Iliosema. Number one. Ya kwanza, that surely God is very holy. Ya kwamba kwa hakika Mungu ni mtakatifu mno. And separated from sin. Na ametengwa na dhambi. Number two, it said. Jambo la pili ilisema. He said that the wages of sin therefore is death. Basi ujira wa dhambi ni mauti. And so. Na hivyo. For every sin there must now be death. Kwa kila dhambi lazima sasa kuwe na mauti. But as that verdict was being passed. Lakini wakati ile that will be a symbolic act. Ya kwamba hilo litakuwa tendo la ishara. That when I will come at the midnight hour to kill the firstborn and I see the blood. Kwamba nitakapokuja saa 6 usiku kuwa mzaliwa wa kwanza na nione damu. I will know the following. Nitajua yafuatayo. That surely the wages of sin is death. Kwamba kwa hakika ujira wa dhambi ni mauti. And that in this home. Na kwamba katika boma hili. Death has already occurred. Kifo tayari kimetendeka. So I will go where there is no blood because no death has occurred there. Kwa hivyo nitakwenda mahali ambapo hakuna damu manake hakuna kifo ambacho kimetendeka huko. And I will kill the firstborn because death must occur, sin has occurred, the judgment has been passed. Na nitaua mzaliwa wa kwanza manake dhambi imetendeka, hukumu imekwisha pitishwa. Is there something? Je, kunalo kitu? That the church of Christ. Ambalo kanisa la Kristo. Of this day and age. Ya siku hii na kizazi hiki. Can learn from. Inaweza ikajifunza. On this building of the ark. Katika ujenzi huu wa safina. Rescue of the elect. Ile kuokoa kwa wateule. Rescue of the elect. Kuokoa kwa wateule. Not because of the excellence of Israel. Si kwa sababu ya ubora wa Israeli. Not because of the moral perfection of Israel. Si kwa sababu ya tabia njema ya Waisraeli. They were in sin, not because of the righteousness of Israel. Walikuwa katika dhambi, si kwa sababu ya uhaki wa Israeli. Not because of the holiness of Israel. Si kwa sababu ya utakatifu wa Israeli. But because of this ark, the ark that is called the perfect blood of the Lamb of God without defect. Lakini kwa sababu ya isafina, isafina inayoitwa damu kamilifu isiyo na mawaa ya mwana kondoo mkamilifu. The perfect blood. Damu kamilifu. Of the perfect lamb. Ya mwana kondoo mkamilifu. Of God. Ya Mungu. Washing your homes. Ikisafisha maboma zenu. To symbolize. Kuashiria. Is there something we can learn from the rescue Je, plan? Kuna kitu ambacho tunaweza jifunza kutoka mpango wa kuokoa? Which means now. Inayomaanisha sasa. The blood. Damu. The blood. Damu. At this hour the blood. Katika saa hii damu. I need to finish this now. Nahitaji kumalizia sasa. Can I share? Because I think everybody is given a chance. Kwa sababu nakisia kila mtu amepewa fursa. The people in Sodoma and Gomorrah. Watu wa Sodoma na Gomorrah. Were also given a chance to repent. Wao pia walipewa fursa ya kutubu. These people in the time of Noah. Hawa watu wakati wa Noah. Were also given a chance to repent. Wao pia walipewa fursa ya kutubu. This generation. Kizazi hiki. Is also being given a chance to repent. Pia kimepewa fursa ya kutubu. God is always delaying because he wants everybody to repent. Mungu kila mara anachelea manake anataka kila mtu apate kutubu. God is always pleading with everybody. He's inviting them. If you read Matthew 22, invited into the wedding feast. He is always pleading with this generation to come. Mungu kila mara anasi kikizazi kipate kuingia. Ukisoma katika Mathayo 22, anaalika kila mtu. Can I finish this? Je, naweza maliza hii? And then I'll give you the list of the lessons, right? Alafu nitawapatia ile nakala ya masomo. It has become long, right? Imekuwa ndefu, sawa? I'm always saying I'll give you. Kila mara nasema nitawapatia, nitawapatia. This is mighty. Hii ni kubwa. Very powerful. Ya nguvu sana. This is very big. Hii ni kubwa kabisa. It's coming to 5. Karibu inafika saa 11. Unbelievable. Haiaminiki. Let us move on now. Hebu tuendelee mbele sasa. He says the following. Anasema yafuatayo. Genesis chapter 7 verse 1. Mwanzo sura yake ya 7 mstari wa kwanza. Genesis 7 verse 1, the first scripture there. The invitation to the grace. Mwanzo sura yake ya 7. So now the subtitle is the invitation to grace. Kicho to the grace. Ni mwaliko kwa neema. Wow. The nations abroad are watching the way I am spoon feeding Kenya. Spoon feeding.
mataifa ya ngambo wanaangalia jinsi ambavyo nawalisha Kenya kwa kijiko. But they too will get their opportunity. Lakini wao pia watapata fursa yao. Hallelujah. Hallelujah. Genesis 7:1. Mwanzo sura yake ya 7 mstari wa kwanza. Now we have entered chapter 7. Sasa tumeingia katika sura ya 7. He says, anasema, the Lord then said to Noah, go into the ark, you and your whole family, because I have found you righteous in this generation. Ndipo Bwana akamwambia Noah, ingia katika safina wewe na jamaa yako yote, kwa sababu nimekupata kuwa mwenye haki miongoni mwa kizazi hiki. The invitation to enter. Mwaliko wa kuingia. Wow. Wow. Listen. The invitation to enter. Mwaliko wa kuingia. He said, now go and enter there. Anasema sasa enda ukaingie pale. And verse 2 is very powerful, which I, let me touch on it before I leave. Na mstari wa pili ni mwenye nguvu kabisa. Take with you every kind of clean animals, male and female, and female, and the two of every kind of unclean and clean animals, and so forth. And he says, and keep the various kinds all over. You take the creation with you. Take them inside. Anasema uchukue wao ndani, uchukue umbaji pamoja nao waingize ndani. The Lord is saying, Bwana anasema, the following. Yafuatayo. Call on the name of the Lord and be saved. The exact words. In the name of the Lord and be saved. How mighty ni kubwa kiasi gani? The invitation to enter. Mwaliko wa kuingia. Just keep that tune in the background for me. I love it. Eh? Hallelujah. Hallelujah. The invitation to enter. I say, please, Noah, you and your family, now karibu tafadhali ingieni. Mwaliko wa kuingia nasema, Noah, na jamaa yako, sasa tafadhali ni mmekaribishwa ingieni. He is always calling upon this generation to come and enter. Kila mara anaitishia hiki kizazi wakuje na waingie. Every nation I go to, I always bring an invitation to enter into the wedding supper of the Lamb. Kila taifa ambalo naenda huleta mwaliko wa kuingia katika karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. No, I am busy. You know, you need to understand really. La, nina shughuli mingi, unahitaji kuelewa hata hivyo. In Switzerland. Na Switzerland. We have a wedding. We have a wedding today. Tuko na harusi. Tuko na harusi. We with all due respect, we really have a wedding. This thing has been planned for so long. Kwa heshima yote tuko na harusi leo. Mambo haya yamepangwa kwa muda mrefu. And they left me in the church with few people. Na wakaniacha kanisani na watu wachache. In Geneva. Kule Geneva. In fact, the pastor told people, please go, come, we go. This thing we have planned. Let's go eat and dance. Let's go dance and enjoy wedding. Hata hivyo mchungaji alisema, watu wote, twendeni, kitu hiki kimepangwa kwa muda mrefu. Twende tukule na tufurahie na tucheze. And the few I found in there, na wachache niliowapata mle ndani, I laid before them. Nikaweka wazi mbele zao. The invitation to enter. Mwaliko wa kuingia. I told them. Niliwaambia, don't worry about the weddings of this earth. Usijali kuhusiana na harusi za ulimwengu huu. Now time has surpassed us. Sasa wakati umetupita. We are now planning and we are preparing for the master wedding. Sasa tunajiandaa na kuandaa kwa sababu ya harusi kubwa. I said, let us just prepare and enter. Nikasema wacheni tujiandae tu na tuingie. The rest we will ask the Lord when we get there. Itakayofuata tutauliza Mungu utakapofika huko. No, I have to.
Go. Are you aware that I have to preach? I've been invited to talk to a few pastors and then they pocket like this. I've been invited because, in other words, I'm trying to weigh myself with you, right? Unajua, nimealikwa mahali fulani nizungumze na wachungaji fulani wachache, wanaingiza mikono kwa mfuko, manake wanajaribu kujilinganisha na wewe. The Lord is always laying an invitation to this generation. Say, please come and enter. Bwana kila wakati analeta mwaliko kwa hiki kizazi, anasema tafadhali njoni na muingie. He's saying, anasema, is there something we can learn? Je, kunacho kitu tunaweza kujifunza? Because he says, kwa sababu yuasema, on that day of entering, katika hiyo siku ya kuingia, it was just a normal day like this day. Ilikuwa tu siku ya kawaida kama leo. And Noah entered, some people even saw him enter and said, hey, Noah akaingia. Baadhi ya watu hata walimuona akiingia wakasema, "Eh." They saw him enter. Walimuona akiingia. A normal day. They had breakfast. They prepared lunch. Had dinner. They went about everything else. A normal day. And the Lord was saying, "Please come and enter." Ilikuwa siku ya kawaida. Walikuwa na ile staftahi ya asubuhi, chakula cha mchana, wakakula chakula cha jioni, na usiku kaingia. Ilikuwa siku ya kawaida. There is so much ridicule. Kuna dhihaka nyingi. Mockery. Kuna madhihaka mengi. Blasphemy. Kukufuru. Now let us read Matthew chapter 25:13. Sasa hebu tusome Mathayo 25 mstari wa 13. Is there something in the days of Noah? Je, kunacho kitu katika siku za Noah? Is there really something in the days of Noah? Je, kunacho kitu katika siku za Noah? That we can take ambacho tunaweza kuchukua and say, I got it. Na kusema nimeipata. Is there something? Je, kunacho kitu? Matthew 25. Mathayo 25. Verse 13. Mstari wake wa 13. And he says this. Na anasema hivi. Matthew 25, the last verse of that parable. Verse 13. He says, therefore keep watch, because you do not know the day or the hour. He's saying, because of the above, for you, just keep watch. Anasema kwa hiyo kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Anasema kwa sababu ya yaliyo ambayo yametangulia, nyinyi mkakeshe. Because he said, kwa sababu alisema, the church that is going to crusades and buying oil and broom and water. Kanisa ambalo linakwenda kwa mikutano ya hadhara na kununua mafuta na kununua vifagio na kununua maji. Today in Nairobi, hapa leo Nairobi, there are people that went to church to buy some bidhaa, some things, some goods. They are looking for goods. They are looking for a physical something they can touch and kiss it like a golden calf. Kuna baadhi ya watu waliokwenda kanisani kutafuta bidhaa, bidhaa ambao wanaweza wakaihisi, wakaibusu kama yule ndama wa dhahabu. This man Moses, we don't know much about him now. Huyu mtu Musa hatujui mengi sana kuhusiana naye sasa. We need a God we can touch and kiss here, we see here. We need something substantive. Today people went to get some brooms, some water, some clothes, they bought, and they were told if you need a portion, a double portion like me now, that's high. Are you able bring $10,000? Today people bought the Holy Spirit in this city here. Na wakaambiwa kama unahitaji kama yangu, hiyo yangu sasa ni juu, unahitaji dola 10,000 katika mji huu hapa. They bought. Walinunua. And there are some crusades going on now where they are selling things. Na kuna mkutano ya hadhara ambayo inaendelea sasa hivi ambapo wanauza vitu. And he's saying that the foolish church, when they went to buy, then the Messiah came, the wise church entered. Na anasema wanawali wapumbavu walipokwenda kununua, na bwana arusi akakuja na kanisa likaingia. And he's raising a warning. He's saying, because of what happened to the foolish church to fail to enter, for you don't worry, just prepare. Because you do not know the day or the hour, you don't want it to happen to you. Na anasema kwa sababu ya kile ambacho kiliwatendekea, wale wanawali wapumbavu hawakuingia. Wewe yako tu jiandae. Is there something? Je, kunacho kitu? That we can learn. Ambayo unaweza ukajifunza. Verse 13 says, you don't worry about the ridicule. Don't worry about what people say. Oh, you don't have a boyfriend. In university, you need a boyfriend. You need a man who is working every Friday. Look, they are picking women here. You are, and then you are begging me for sugar, 2 spoons.
unaita mstari wa 13 unasema usijali kuhusu mambo yoyote wewe ah wewe ni mtu wa msichana wa chuo kikuu watu wanakuja kuchukuliwa unaona wasichana wenzako wamejipanga vilivyo kuna wanaume wanakuja hapa na magari kila Friday wanawachukua hata wengine wakuu wanawachukua kila siku na akirudi Monday amebeba nyama kota kilo amebeba sukari nusu kilo pale mugate na scones na blue band ya quarter ameingia pale sasa Monday ai is there something kuna kitu for these holy people here kwa ajili ya watu watakatifu hapa is there something je kuna kitu that you can lay your hand on and say in the days of Noah I found something ambacho unaweza wekelea mkono wako useme hivi ya kwamba katika siku za Nuhu nilipata kitu you need a man to help you do your life what's wrong university you need to enjoy unahitaji mwanaume kusaidia katika maisha yako katika chuo kikuu unahitaji mwanaume and every Friday they are going for evangelism they are going for home study they are going for crusades they are coming to church bible study and they say what is wrong with you na kila Ijumaa unakwenda katika mikutano ya hadhara unakwenda katika masomo ya Biblia unakwenda katika masomo ya ushirika wa nyumbani na wanasema nini mbaya na wewe people are compromising and they are getting jobs they are compromising with those men and then here and there and they get jobs for you are saying 3 years no job where will you get your job from is there something that when you leave tonight you'll say surely I got it I will now continue building I must now continue now I have decided that I must continue building the ark kuna kitu ambacho unaweza shikilia hivi na useme kwa sababu ya hiyo ni lazima nitaendelea kujenga safina hey is there something Noah can teach you je kuna kitu ambacho Noah anaweza kukufunza because he made a referral he referred you kwa sababu alitutuma akakutuma huko Matthew 24:11 to 14 22:11-14 Mathayo 22 mstari wa 11 hadi 14 God is pleading with this generation remember now we are dealing about the invitation to grace he told Noah now you can enter kumbuka Mungu anasii kikizazi kumbuka tunakabiliana na ule mwaliko wa kuingia you came to the jungles of Africa they said you have gone to the jungle Nakuru according to German is a jungle you know that right and they said something is not right you abandoned the church and you said no I cannot preach this apostasy anymore let me go learn righteousness and come back na ukasema acha niende nikajifunze uhaki na nirudi he abandoned the church for 8 years preaching aliacha kanisa miaka 8 akihubiri because of the paradigm there kwa sababu ya ratiba ya huko where a man is preaching mahali ambapo mwanaume anahubiri is your pastor ni mchungaji wako but when he goes home lakini anapokwenda nyumbani as he's preaching somebody is waiting for him another man is waiting in the parking lot wakati anahubiri mwanaume mwingine anamngojea katika mahali pa kuongeza gari that man now is his wife sasa huyo mwanaume ni mke wake and then alafu when he reaches home he has to wear a skirt anapofika nyumbani itabidi avalie sketi and the pressure is too high right na msukumo ni mkubwa kabisa they have put heavy pressure on them they want babies from them now wameweka msukumo mkubwa kabisa wanataka watoto kutoka kwao sasa and so they have to go to Asia wherever and adopt a baby and you find carrying a baby and leaning his head on the other man now he because now the pressure is high na itabidi waende Asia wapate mtoto and you said no alafu walalie mwanaume mwingine let me go and start it from the basics of salvation I rather have 3 people in my church but headed to heaven ukasema afadhali niende nikajifunze katika misingi afadhali niwe na watu watatu katika kanisa they said he went to the jungle walisema ulikwenda kwenye msitu is there something je kunacho kitu
that you can catch. Is there a lesson we can learn from the days of Noah? Thank you so much, my son. Thank you. Asante sana mwanangu, asante. He says, Matthew 22, I'm now finishing this, then we read the points, the lessons, the climax. Matthew 22, 11-14. In fact, verse 14 says, for many are invited, but a few are chosen. But few are chosen. Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. You pay attention to these things. You pay attention to these lessons. You follow these sayings here. Be careful. Wewe makinika kwa mafundisho haya. Wewe makinika kwa mafundisho haya. Ukakue makini, ukajichunge. Matthew 11:28. As I finish with this now. Napomalizana na hii sasa. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. The invitation to the grace. Nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwaliko kwa neema. And it goes on and on. It's too much. I have a lot. Na inaendelea zaidi na zaidi. I already gave, but can I just read it? Tayari nilipeana, lakini je naweza isoma? I already gave it, right? But however patient God is, a time comes when God's patience runs out. Ya kwamba hata Mungu akiwa mwenye subira kiasi gani, kuna wakati unaofika ambapo subira yake inakwisha. Number 3. Jambo la 3. That God is holy and he must always judge sin. Ya kwamba Mungu ni mtakatifu na kila mara lazima hukumu dhambi. In other words, he will always judge sin. Kwa maneno mengine, kila wakati lazima atahukumu dhambi. No sin will go unjudged. Hakuna dhambi itakayoenda bila kuadhibiwa. Is there a lesson? Je, kuna alo somo? Hey! Hey! Are you now catching the lesson proper? Je, sasa munapata ilo somo sawa sawa. Number 4, whatever it is, 4. Jambo la 4. That God is capable of judging sin and destroying the entire earth. He has done it before. Kwamba Mungu ana uwezo wa kuhukumu dhambi na kuangamiza ulimwengu wote, amekwisha itenda hapo nyumai. To prove that that is possible, he is capable, he has done it before. Kudhibitisha kwamba hiyo inawezekana, anaweza, alitenda hivyo hapo nyumai. Number 5. Jambo la 5. That however curly, however hot, however powerful, however wrathful is the wrath of God, God will always have a plan to safeguard the righteous. Ya kwamba hata kama ghadhabu yake ni kali kiasi gani, lazima awe na mpango wa kuokoa wenye haki. God will always protect and safeguard the righteous few. Mungu kila wakati lazima atalinda na kuchunga wenye haki wachache. In other words, number 6, 5, whatever it is. Kwa maneno mengine nambari 6, 5, nambari 8. He says, anasema, that however much there is sin and he comes to destroy sin. Ya kwamba ingawaje kuna dhambi kiasi gani na anakuja kuangamiza dhambi. He will never ever surrender the purpose for his creation. Hata the purpose for creation. Why he created man? He did not surrender. He did not. There was continuity. We are here today that it because it continued. Hata wai kamwe kukatiza kusudi lake kwa ajili ya uumbaji, tuko hapa kwa sababu iliendelea. Hata kama dhambi ni mbaya namna gani, alafu ifike wakati ghadhabu yake ni kali aina gani, kama kutakuwepo pale yule ambao ni mtakatifu, Bwana hakuna siku atajiuzulu kwa niaba ya nia yake ya uumbaji. He will never ever surrender his purpose for creation. Because that is why we are here. It continued. So be careful. He may not depend on you. You cannot hold him at ransom. His purpose continues. Makusudi yake yanaendelea. You eat goat meat. Unakula nyama ya mbuzi. You eat the sheep meat. Unakula nyama ya kondoo. Cow.
ng'ombe. Because kwa sababu, he continued some creation. Aliendeleza uumbaji. He put those animals in the ark. Aliwapeleka wale wanyama kwenye safina. Ai. He will never ever surrender to sin. His original blueprint, purpose for creation. Hata wai kujiuzulu, ule mpango wake, nia yake asilia ya ajili ya umbaji. Another point, I don't know, six or whatever. Alama nyingine na kisia, sijui sita manini. That whenever anybody comes preaching righteousness, please, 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 three times, listen to this person. Tafadhali, wakati wowote mtu anakuja akihubiri uhaki, tafadhali, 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 mara tatu, msikize huyo mtu. Again, I repeat. Tena narudia. Whenever somebody comes preaching, repent and turn away from sin and go back to holiness, return to Jesus. Please, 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 you must listen to that person. That one you cannot afford to ignore. Ya kwamba wakati wowote mtu anakuja akihubiri tubuni tubuni mukarejee utakatifu mukarejelee uhaki tafadhali tafadhali mukamsikize huyo mtu hawezi kujimudu kutomsikiza huyo mtu lazima umsikize. Another number. Nambari nyingine. Whenever God gives a prophecy, please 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 believe it and obey it. Why? Because Noah's prophecy was fulfilled. Ya kwamba wakati wowote unasikiza unabii ukausikize wewe unabii na ukauamini. Wakati wowote Mungu Bwana mbinguni akitoa unabii fulani, tafadhalini tafadhalini sikizeni kabisa na muamini hilo unabii, kwa maana unabii wake Noah ilitimizwa. Oh yes. Ondio. Whenever the Lord gives a prophecy, wakati wowote Bwana anatoa unabii, please listen to it very carefully and obey. Tafadhali ukausikize kwa makinifu na ukatii. Why? Kwa nini? Because kwa sababu, that is what saved Noah and his family. Hicho ndicho kilichomuokoa Noah na jamii yake. Listen to me now. Nisikize sasa. He's saying, anasema, that whenever the Lord gives a prophecy, ya kwamba wakati wote Bwana anatoa unabii, like the prophecy on the coming of the Messiah I have given today, kama ule unabii wa kukuja kwa Masihi ambao nimeupeana leo hii, the proof, thibitisho, that you have believed, kwamba umeamini, is when you are up there with nails and hammers building the ark. Ni wakati uko pale juu ukiwa na misumari na nyundo ukijenga safina. Busy building. Pa, pa, ta. Nani, nipatie sururu. Nitupie mbao number 3. Nipatie msumari inchi ine. That, when you are in that mode, then that person has faith in God. He has believed that prophecy. Believing is obedience. Doing instruction. Ukiendelea kufanya kazi uko juu, mnani nipatie mbao namba fulani, nipatie nyundo hiyo, nipatie nyundo hiyo na gonga papa, nipitishie msumari namba 3, nipitishie msumari namba 3. Ni kuendelea katika kufanya hiyo kazi, kule kuamini kwa unabii ni kutii huo unabii. The Noah's floods, garika ya Noah, Noah's prophecy, ule unabii wa Noah, introduced and installed, ulitanguliza na ukadhibitisha, the doctrine of sin and the Christ, ile mafundisho ya dhambi na Kristo. Hey! Hey! Somebody, mutu, is there something, je kunacho kitu, that you have learned ambacho umejifunza from the days of Noah, kutoka kwa siku za Noah? He's saying, anasema, that this entire narrative of Noah and the prophecy thereof, kwamba tukio lote nzima la Noah na unabii mle ndani, and the fulfillment thereat, na kutimilizwa kwake, he says, anasema, introduced into the landscape, ilitanguliza, the doctrine, mafundisho, of sin and the Christ, sin and the deliverer, sin and the redeemer, dhambi na ukombozi. Why? Kwa nini?
Because all that entered the ark were saved. Kwa sababu wote walioingia ndani ya safina waliokolewa. Somebody lift up your hands and worship. Your hand, somebody, and worship the Lord. In what you make on the moon to the Mabu Bana. Mighty Father. Baba Mko, today at this place, leo hii mahali hapa, I've raised forth your altar, my Lord. Nimeinua madhabahu yako Bwana wangu, and decreed that at this place, na kutangaza kwamba mahali hapa, the gospel of righteousness, injili ya uhaki, the gospel of the kingdom of God, injili ya ufalme wa Mungu, the gospel of repentance, injili ya toba, the gospel of holiness, injili ya utakatifu, will be preached in this house. Itahubiriwa katika nyumba hii. This shall be known, itajulikana, as the house of the Lord, kama nyumba ya Bwana. This shall be known, itajulikana, at the house of the Father, kama nyumba ya Baba, the house of prayer, nyumba ya maombi, for all the nations, kwa mataifa yote, and many of those, na wengi wao, who are broken, ambao wamevunjika, who are burdened, ambao wana mizigo, many of those who are weary, wengi wao, wengi wao, when they come here, my Lord, wamechoka watakapokuja hapa, they will be set free, watawekwa huru, in the mighty name of Jesus, katika jina kuu la Yesu. So it shall be, na hivyo ndivyo itakavyokuwa, according to the words of my prophetic tongue, kulingana na maneno ya ulimi wangu wa kiunabii. Amen. Amina. Those who want to receive the Lord, lift up your hands everywhere if you want. Those of you watching from abroad, you can see that there are so many bishops and pastors here, and senior overseers. You can see that they have all lifted up their hands after receiving the message of the Lord. They are saying that the time to build that ark ya kwamba wakati wa kujenga hiyo safina and enter na kuingia is now, ni sasa. That's why hands are up, ndio sababu mikono imeinuliwa juu. And I'm going to ask them all to clap for the Lord, and you see the multitude. Na naenda kuwauliza watu wapige makofi ili muone umati. It is tremendous. Ni ajabu. A big revival has broken out in this land. Uvuvio mkubwa umelipuka katika nchi hii. Give me the camera. Nipatie camera.
For those of you watching in the French Guiana, I am now leaving this message. Look at how Kenya has received this message. Inside here are many cripples that were healed some years back. And the pictures of the glory of God are hung here. If you will receive this message, the invitation to enter the ark, you also will see this latter revival. Lift up your hands high up and repeat this prayer. The mighty Jesus, tonight I repent and turn away from all sin. And ask you, Lord, to come into my heart one more time and establish the blood of Jesus in my life and allow me to participate in this beautiful revival, teaching righteousness, walking in the fear of God, leading people to Christ Jesus. Precious Lord, beginning today, I reject sin, the sin of the generation of Noah. And I accept Jesus as Lord and Savior, Redeemer and Master, King of Kings, the only way to the house of the Father. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Upon the name of the Lord. I don't hear the worship team. I don't hear these people here, the worship team. Save me, sir.